Lazarus kwa Bible. Yes, Lazarus. Ah, Jessica. When do Lazarus? Mimi nilifufuka, nilikufa, nikafufuka. Ah, bana. Jesus and raised Lazarus. Mimi ni o Lazarus. When do kwenda heaven bana? Niliamua, nisi ni heaven. Mimi baki tu kuku. I don't know what I'm saying. Buddha! Hey. Unaenda China? Nimekuwa China Buddha. Hey. Unaweza imagine mimi bro nimeenda hivi nimekuwa China. Buddha sasa hizo utani. Hapa tu. Hapa tu. Sikizo kutoka hapa. Hapo tu. Buddha. Naona mitana mimi. Hapo nakwambia Buddha. Nimekuwa China. Nikasikia mashida niko naanza tuko na. Acha shida. Njia hili ni sana. Ile ni zingua sana. Eh? Ah, hizo madeni mko nazo za China Buddha. Hapo ndio ukiongelea madeni yenyewe. Hapo mlime. Eh? Buddha mlime. Nikwambia mbona mlime? Unajua nini kwa gava ni China nini? Wewe, yani liko kwa gava ya China. Kwa gava? Ah! Guy. Wewe unasema nini? Eh, gava. Gava. Buddha. Mungu anakuonekania. Akakufufua, akakupeleka China. Mungu amekuepo kwa gava. Mimi ananiona tu. Ananionekania anga tu hivi. Wewe jina simnaenda hivi tu. Hapa tu. Hapa tu. Sasa sana kwa mbebu. Kila mko nani? Shida gani brother? Ah, hiyo deni ya China yake mnafaa mlipe. Hiyo deni yenu mnafaa mlipe. Hapo kuna cha brother. Hapo kuna cha brother. Na hiki ni yetu na deni yetu. Acha kwa mbebu. Mgejua mgechukua deni kutoka kwa nani China? Hata saizi ya kutoka kwa nani? Kwa ni ilikuwa ya nani brazi? Deni! Siwa gani deni ni ilikuwa? Ya deni? Ya prezo wa China ama? Paaaaaa! Ilikuwa ya nani? Ilikuwa ngeenda imeombo kwa kina mtu. Kwa mbe mtu wa kwanza mliomba deni ni nani? Tuliomba nani? Mliomba Jetli. Gai! Hapa tu! Jetli ule wa! Hapo! Ule wa! Ule wa! Anafanya mkozi na hang hapa tu ya bakingi hapa. Haa! Aje nikombe? Shida mko nayo. Buddha. Nani kwambie? Buddha. China imejaa ngori. Buddha. Sasa, ngimaje? Mtumio hiyo mashinari moja. Hapo unasikia sije mmezaje mmekuja sije na mlikwanga na kwenye sina sije na sasa sije alikopanga. Hapo sasa sije sasa sije mmekuja sije na zare. Bwana pendeza zarika. Bwana zarika. Lakini zarika. Bwana zarika nini nakwambia? Akipatana Jetli, anapigwa anaenda kuzarikiwa huko. Ni wote mwendo mnazarikwa huko. Azina kuzarikwa huko. Buda. Sama ya zarabia, shude mkonele likudu. Sama ya zakuambia, kitu ni wakadia na mizu ni kuzi kitena kiasi. At least, ni hati na wakikuja. Nazikuwa kuna joki kitena kidogo. Nazikuwa ya mwaja, hii kompleksion ya angwa ya maa. Mwaja kompleksion ya mwaja. Mwaja sema ine bomi ya angusha huko. Jaribu kompleksion yako. Hapo wajua pia wewe unakaa mchina sana. Sasa wajua vile kichwa chako ni kubwa hapo kwa chako chako ndogo. Sasa wajua nasema pia. Brother, hiyo bomi ni, hiyo bomi ni jaribu pia kichwa na complexion. Brother hapo kwa kichwa bana. Brother hapo kwa kichwa. Kidogo kidogo tu Mungu alikupea hapo. Lakini sunifunze kichingu. Ni nakufala kichwa. Sunifunze kichingu. Kidogo kidogo tu. Ana pia ujikane gani? Ndio. Wajana nimeenda kuchacha watu mtaina. Wajana sasa nimeenda kuchacha watu mta. Ndio umetoka China. Ndio. Ukikuja, ukikuja mimi najua venye nawaongelesha, alafu wanajua mimi ni huku. Sasa mimi sitakuwa na deni yao. Sasa mimi nakwambia. Tena moja mimi na nyingi. Ting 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 niyo.
hapo hiyo gani nini tajari wakupoteza yale na maanisha wewe ni mjinga ni matusi bana ni matusi buda lakini ndio kufundisha ingine sema ni hao ni hao hiyo nani hiyo ni nini ni hao yale na maanisha wewe ni nani oh wewe ni nani ni hao sababu kuja kuulize ni hao unaambia Jetli Jingli hamu na create tu jina yote jina na kana wapo wajua kwa nini majina za chenga ndio kaka tu ni hapo tu ni buda buda sasa nimejua kuna classes hii si nitakuja kwa kete yako nifunde ama kuna classes eh hata inafanya sasa hivi inafanya ndio tukae na ambassador wetu na hapa hivi na ngoja buda basi Tudo bacana, bana. É, não quero, não quero. Você já vai ver. Até o King's Time, né, Bu? Mimi, não tem. Rapaz, tu. Rapaz, tu. E aí, de nada. Ai. Jackie Chan, é.